بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعدكم شكور من يزنغنكم تكي رحمة متوم محمد صلى الله عليه وسلم tukiwa katika muendelezo wa kueleza kwa ufupi maana ya nguzo za imani leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tunaingia katika nguzo nyingine katika nguzo sita za imani nayo al-imanu bilkutubi kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mu'min muislamu anatakiwa aamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maana yake i'tiqadu anna Allah ni kuile kuitakidi yani kukubali kwa moyo pasina shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala ala ba'd ruslihi ameteremsha kwa baadhi ya mitume yake kutuban ameteremsha nini vitabu kwa lengo gani kwa sababu gani liislahi shu'uni albashari ili kupata kutengeneza yale majambo ya wanadamu fi dinihim katika dini yao wa duniahum na katika dunia yao na tutaendelea kuelezea nguzo nyingine katika nguzo za imani nayo al-imanu birrusli kuamini mitume Muislamu mu'min anatakiwa aamini anna Allah hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arsalahum amewapeleka wao kwa maana kwamba amewapeleka mitume liirshadil khalqi kwa ajili ya kuwaongoza viumbe wa hum na hao mitume nasun min bani adama ni watu ambao wanatokana na bani adam na wanatokana na wanadamu Mitume hawakuwa majini au mitume hawakuwa wanyama mitume walikuwa ni watu ambao wanatokana mimbani Adam munazzahuna anil uyubi wametakaswa wamewekwa mbali kuepukana na aibu masumuna min jamii dhunubi katika sifa nyingine ya mitume ridwanullahi alayhim wao wametakaswa na Mwenyezi Mungu wamelindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na madhambi min jamii dhunubi na madhambi yote haya yanayotokea sasa hivi mitume inayokuja mtume fulani haya ni maneno tu na ni katika mambo tu ambayo hayana ukweli ndani yake utume ulikomea kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, hakuna mtume mwingine atakayekuja baada ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ila liqaa fi marratil qadim, usisahau subscribe channel yetu. Shukran wa jazakum allahu khairan.